Mpenzi wangu mtazamaji, ujambo. Naomba unipe dakika mbili tatu nipate kuzungumza nawe. Hii dunia kweli imejaa na mambo. Wenda yale ambayo unazungumza kwa dakika hii yanakuhusu ama yanamhusu ndugu huyo, mwanao, mzazi wako ama rafiki yako. Babangu Meshack Onyamo aliishi akiniambia, mwanangu, kinubirole tukagambende. Kweli dunia hii kwa miaka michache ambayo nimeishi, nimeyaona mazuri na mabaya, mabaya na mazuri. Wanaokupenda sana na wanaokuchukia bure bila sababu. Wanaosema kwa nini wewe uko hivyo jinsi ambavyo ulivyo, bahati ulipata wapi? Wanasema wangelipata nafasi nzuri, wangekuchinja ungali hai. Lakini yote ni ya dunia na jinsi ambavyo mwanadamu ameumbwa na roho tofauti tofauti. Tuyaache hayo. Ningependa kuzungumzia mambo ambayo nimekuwa nikiyaleta hewani kila wakati. Si lingine, ile ni jambo sugu ama neno ama mzigo mzito ama safari za Saudia mara kwa mara. Tumekuwa tukiwalaumu wanetu kwamba wakienda nje za nje wanakuwa na hulika mbaya ambayo inawapelekea wao kuuawa, kupigwa na labda wengine kuwekewa sumu. Lakini amini usiamini, ndugu yangu, kuna wale ambao wanatezwa bure. Jinsi ambavyo nimekuambia kwamba kuna watu ambao wanakuchukia bure bila sababu. Na wangekuwa na uwezo wangelikuchinja ungali hai. Sasa wanetu kwa sababu ya kukosa kazi na serikali yetu ya Kenya ambayo haina kazi kwa vijana, wamepelekea wengi kwenda katika nchi za Saudia ama nchi za nje kujitafutia. Wanapoenda wanasema kwamba afadhali kule kuliko huku. Lakini wanayokutana nayo wanajuta na kusema, ningalijua ama ningalimsikiza mama, singali kuja hapa. Wengi walioku wanasema kwamba nikipata nafasi ya kurudi Kenya singeangalia nyuma. Sababu ni gani? Wametezwa, wamepigwa, hawapewi msaada. Wengine ufungiwa kwenye choo wakati ambapo makosa madogo yametokea ama wakati ambapo mshahara wao unapokaribia. Kutana naye huyu dada mrembo ambaye alipewa sumu Saudia. Hadi sasa hivi anaumia, analia. Mamake analia, mwanake amelia. Ametoka Saudia, Mwenyezi Mungu amemsaidia, amekuja Kenya. Akalazwa, akafanywa operation. Tukaona kama Samaria wema ni vema tuwasaidie, hawako hata na pesa ya kurudi nyumbani. Mamuzi tukasema acha tuwasaidie warudi nyumbani, alafu kule wakipata nafuu wataweza kujikimu vizuri. Nashindwa, tunao viongozi tuliowachagua, tusema kwamba hawa viongozi wanashughulikia maslahi ya vijana. Wengi vijana ndio wamepigwa. Nashindwa, walienda wapi viongozi? Viongozi wanaosema kwamba vijana. Nashindwa, walienda wapi viongozi? Viongozi wanaosema kwamba wamechaguliwa kuwakilisha vijana. Mara nyingi wanatumia vijana kupata uongozi, lakini wakishapata malalamishi ya vijana hawasikii. Kama sasa tunao viongozi akina mama ambao wako kwenye bunge, ambao wako kwenye serikali. Swali langu najiuliza, je, wanawakilisha nani? Na masuala ya kwenda katika nchi za nje, nani anayashughulikia?
imesemekana kwamba wale walioko katika nchi za nje hawashughuliki wanapopigiwa simu, hata kama jambo ni la dharura hawashughuliki. Nauliza, utu ulienda wapi? Unyama ukatokea wapi? Ukakidhili kwenye roho za binadamu? Siku kwa siku unapokea simu kutoka nje, deno tusaidie. Lakini nami ni binadamu ambaye hana uwezo, ambaye hana sei katika serikali. Mimi nashindwa vipi nitaweza kuwanusuru hawa kwenye mitego hii ya kivo inayowakondolea macho? Sasa hivi nina kesi karibu 40, na zote ukiziangalia ni kesi ambazo ni za dharura, zinataka msaada. Lakini mimi nashindwa tasaidia vipi kwa sababu ya udogo wangu. Ndio maana nikachukua hatua hii ya kusema kwamba nakili sauti hii niweka chini, ndio tusaidiane. Kama wewe upo pale na unaweza kusaidia, usaidie kule ambako unaweza, na Mwenyezi Mungu atakulipa. Imekuwa kwamba wakienda katika nje za Saudia hawafuatiliwi, na wakipiga simu kwamba mahala ambapo nilikuja niko hatarini, hawashughuliki kupiga simu na kuwanuzuru wale watoto ambao wanataabika kule. Wengi wametulilia mahala ambapo tumekuwa na uwezo tumesaidia, lakini kuna kule kwingine hata tukijaribu hatuwezi. Inatakikana agent mwenyewe aingililie ndani, ajue kwamba wale ambao aliweza kuuza katika nje za nje wako vipi. Yote yamekuwa kinyume. Ni kilio cha mnyonge, ni kilio cha maskini, ni kilio cha wanetu ambao wanatezeka katika nje za nje. Kwa sasa tuna kesi nyingi, na moyo wangu kila siku unaumia kwa yale ambayo nayosikia wanapitia katika iza nje. Je, pesa ambazo zilitengwa kando za kuwashughulikia vijana zilienda wapi? Ni kwamba Kenya hatuna viwanda vya kutosha. Nguo ambazo tunazovaa zimetengenezwa na mikono ya watu, nyingine zatoka nje za nje. Je, ni nini Kenya hatuna? Nimekaa nikiona kampuni nyingi huku Kenya zikivilizika, zikifungwa. Siku za nyuma tumekuwa na kiwanda cha pamba, yani wanasema cotton, lakini sijui kilienda wapi. Tumekuwa na kampuni nyingi ambazo tunaangalia zikifa. Kisii kuna wakati ambapo niliona kwamba kampuni moja ya soda imefungwa huko. Je, ni kwa nini hatuwezi tukaekeza huko Kenya ndio wanetu wasije wakatezeka? Ni nini kilikula nchi yetu? Ni nini kilikula viongozi? Ni nini kinaendelea katika nchi yetu? Je, siku zijazo utakuwaje? Moyo wangu walilia nchi yetu, nchi yenye rutuba, nchi yenye wasome, nchi yenye mvua nyingi, nchi yenye uwezo wa kuyafanya mambo makubwa. Lakini wanetu wanakufa kule nje kana kwamba Kenya ni jangwa. Uenda usione uzito wa mambo haya, sababu mzigo ninao mimi mwenyewe. Na kama nawe Mwenyezi Mungu amekuguza moyo wako, amekujalia na kuwa kubeba huu mzigo, tuamuke, tusimame, tutetee nchi yetu na wanetu ambao wanatezeka. Wendeka kwamba huna hata mmoja ambaye yupo katika nchi za nje ambaye anatezeka, lakini rafiki yako ako naye, labda ni ndugu yake, labda ni mwanawe. Tusimame, tuamuke, tutetee nchi yetu, tutetee wanetu, tuamuke, tuone kwamba mambo kama haya hayapo. Sasa hivi tumezika wengi ambao wametiliwa sumu na kudungwa visu katika nchi ya Saudia. Je, tutazika wangapi? Waswahili walisema kwamba usipozipa ufa utajenga ukuta. Naomba tusaidiane, tusipe ufa badala ya ukuta. Naomba nikuage mpenzi mtazamaji, lakini kutipitisha na kuchapa muhuri kwa yale ambayo nimeongea, naomba usikize stori ya huyu msichana ndio ujue kweli dunia haina huruma.
Tufuatilie kwenye mtandao wetu wa Mwamausi TV, maana tuna mengi ambayo tumekuandalia na tunamulika katika society yetu kuhakikisha kwamba haki imepatikana. Ni wako mtangazaji Prudens Onyamo, mwana wa Meshack Onyamo. Smiley Foundation, the happy people of Mwamausi. Smiley Foundation, encore yo Mwamausi. Smiley Foundation, the happy people of Mwamausi. Smiley Foundation, encore yo Mwamausi. Tumwatana maboko tukonya ne mwanya getinge. Mwamausi we asi. Tumwatana maboko tukonya ne mwanya getinge. Asoma kumuli. Inyoranga is sponsor ya Smiley Foundation Ninchi Amonaye. Karibu Mwamugusi TV. Engoro yomugusi. Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamausi TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele. Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamausi TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.